Corona. Koko kwe corona. Koko kwe na bura. Ni utosho ketu teo. Tika ba maki tu lehele corona yu ya tuni ine. Hii. Alanga toza lezi ya meti. Toza lezi yo na corona. To kwe. To dire. Nalewe mwaza maki witu. Nale tumwenda. Lewe. Hale hale. Hali igoneza. Ati mwere ole. Ati kwa kawono. Kalo mwende isi kwa desi ya dokela. Ha.